Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People. Kusema ukweli, ninaweza nisiwe na kumbukumbu nzuri kwa tukio la namna hii. Hakuna mvua, timu zipo, notisi ya masaa machache, sina kumbukumbu nzuri. Lakini kwa kweli, imekuwa ni jambo la kusikitisha sana na kufadhaisha kwenye familia ya mpira, lakini pia kwenye maisha ya mpira na taratibu za mpira kwa jumla wake. Ukizingatia kwamba hii ni dabi, na kwa bahati mbaya sana hata dabi ya kwanza ya msimu huu 2020-21 pia ilikuwa kama na sintofahamu hivi, baada kwa baadhi ya wachezaji waliondoka kwenda kwenye timu zao za taifa, kwa maana ya kwamba national teams, lakini baadaye kaonekana kwamba wengine walikuwepo na idadi ya wachezaji kwa wameondoka bado ilikuwa haiwezi kuzuia dabi isichezwe. Lakini bado bodi ya ligi na wenye dhamana walisogeza ile mchezo mbele, ukachezwa Novemba 7. Basi likapita hilo, lakini kwa leo pasipo matarajio ya mtu yote yule, wakati umati wa watu umefurika, watendaji, vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa, tunapata taarifa kwamba mechi inaahirishwa kutoka saa 11 kwenda saa 1. Mimi kama mchambuzi, kwa uelewa wangu mchache sana au kwa kiwango chake, kwa sababu mimi sisimamizi ile kanuni, lakini hakuna notice ya muda mchache kiwango kile kwenye football, to be honest. Kwa maana taratibu inabidi notice itoke kabla muda gani? Muda mchache sana, masaa 24. Kanuni namba 15 kifungu cha 10, kwa muda mchache sana ni 24 hours notice. Kuzingatia mechi hizi zina mambo mengi sana, kwa maana ya maandalizi, lakini sio hivyo tu. Unaweza ukaona labda jinsi umati ulivyofurika. Sitaki kuamini kwamba watu wote walikuwa wamekuja hapa ni watu wa Dar es Salaam. Tumeona baadhi ya coasters zimetoka Swirindi, zimetoka Tanga, zimetoka wapi, Kibaa na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wengi walikusanyika kwa sababu ya dabi. Ni mchezo ambao una nguvu kubwa. Kiufundi mwalimu, kama Yanga na Simba wangelazimisha kucheza majira ya saa 1 za usiku, wakati mwanzo walikuwa wanajua mechi saa 11 za jioni, labda unafikiri kiufundi ingekuwaje? Wangecheza mpira wa aina gani? Technically wangecheza mpira mbovu, kwa sababu mpira unachezwa na mwanadamu na brain ya mwanadamu ina tabia ya kujicondition, wanasema condition behavior. Sasa mwanadamu anafanya baadhi ya mambo mengine kwa sababu ya kuzoeshwa, na baadaye unakuwa ni utaratibu wake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukiangalia kwenye kambi zao, nina hakika kwenye sayansi ya chakula, kama timu zetu zina wataalamu wa vyakula, nutrition scientist, kwa kuchelewa sana, maximum ni 4 hours huo umekula baada ya pale uende kwenye mchezo. Kwa hiyo kwa kuchange ule mchezo, na hizi timu mbili, Simba na Yanga, uende alikuwa amekula saa 4 au saa 5 ili baadaye waanze kusafiri kwenda kiwanjani, waingie kiwanjani saa 11 wakiwa fit, yani kwa maana kuanza mchezo. Kwa hiyo yawezekana sana kukana mambo mengi kama, lakini psychologically pia lazima atakuwa ameshake, kwa sababu huenda match plan za walimu zikawa ni tofauti na namna jinsi ambavyo walikuwa wametachabu angebidi waje, alafu wa pause kwenye dressing rooms wakiwa wanasubiri labda kuingia kiwanjani. Kwa hiyo technically kuna weakness, kuna effect, lakini psychologically pia inawaathiri sana wachezaji na benchi zima la ufundi. Kikanuni, shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF inabidi watumie kanuni gani kutatua mchezo huu wa leo? Kwa kweli siwezi kusema, kwa sababu kanuni ziko nyingi sana, na mimi niseme tu kwamba tutapata hapo majibu baadaye, baada ya wenye mamlaka kukaa na kupitia zile kanuni zinasema, kwa sababu najua mwisho wa siku kutakuwa na hoja zitaletwa mezani, wenye vilabu watahoji, kwa sababu najua nao wameingia gharama kwenye maandalizi, lakini pia na TFF wataeleza notice ya muda mchache kichotokea ni kitu gani, na mwisho wa siku aidha kanuni zitasema ama busara itasema. Lazima kutakuwa na njia moja wapo kati ya hizo mbili itafanya kazi yake wakati utakapofika. Kama Yanga ukiamua labda kwenda mbali zaidi, kwenda kasi huko kafu, itategemea sasa nini kitakotoa kimeamuliwa na TFF, lakini under normal circumstances ni kwamba Yanga najua ni timu hizi ni timu kubwa, zina watu wanaojua kanuni. Nakumbuka kabla ligi haijaanza,
bodi ya ligi ina utaratibu wa kuwaita viongozi wa vilabu hivi na kuwapitishia kwenye kanuni za msimu huo ili wawe conversant, mtu asije akakosea baadaye akasema sikuwa najua kanuni. Kwa hiyo Yanga kufanya vile wanafanya wanachokijua. Kwa hiyo wamesimama kwenye kanuni. Kwa hiyo endapo maamuzi yatakuja by the way baadaye ambayo labda hayatakuwa yanakidhi mahitaji, hayako fair. Yanga kama Yanga ina wanasheria, ina wataalamu, ina watu wa mpira wazoefu kwenye industry. Nafikiri maamuzi ya wakati ule ndio atakao determine way forward. Jana imefanyika mechi pre-meeting, imefanyika jana kuelekea mchezo huu wa leo, ukatolewa taratibu maalum kwa ajili ya mchezo huu, jezi zikazovaliliwa na kila kitu mpaka mikataba ya kucheza mchezo wa leo ikawa imewekwa wazi. Na utaratibu ulikuwa inabidi uweje kuweza kustopisha mchezo huu? Ulikuwa inabidi kwa maandishi au kwa simu au kwa pre-match meeting pia? Sijajua, lakini nasema kwenye modern world, kwenye official document lazima kungekuja maandishi, lazima. Nafikiri hivyo kwa sababu uwezi kuwa na reference ya simu. Kama nimekupigia wewe kwa mfano, sijajua mwasiano unaofanyika, bahati mbaya siko Simba, siko Yanga, sio kiongozi wa timu yote ile, lakini sijui information imekuwa circulated namna gani. Lakini kama ni simu, sina hakika kama ina authority kiwango kile, na watu wanaweza kulilai kwenye hiyo kwamba hatuwezi kufanya kazi kwa maneno ya simu. Kwa hiyo officially ilitakiwa kwenye document, lakini kanuni pia inasema minimum 24 hours. Yani hapo ni kwa shida sana, kuna sababu za kimsingi. Lakini less than that, nafikiri Yanga wamefanya kila wanachokijua kwa mujibu wa kanuni. Na nafikiri wamefanya sababu walipitishwa kwenye seminar kabla msimu wa ligi 2020-21 ujaanza. Kwa hiyo nafikiri wanajua wanachokifanya. Unajua football, nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba football ni science. Sasa science yake ni pamoja na kanuni zinazosimamia ule mpira. Na mechi kama hizi au ligi ya nchi ina kanuni zake ambazo lazima ziwe firm, ziwe steady. Na ndio maana wameweka vitu vingi, wameweka prior time, wameweka muda fulani kwa maana ya kujiridhisha kwamba kama kuna jambo kuwe na provision time, muda wa kuchezea kwa maana mawasiliano na nini. Sio jambo la kubadilisha haraka sana sababu inagusa mambo mengi sana. Vyombo vya habari, watu wamesafiri, mashabiki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri baada ya tamko la mwisho, baada ya sekeseke kupita, sisi wengine kama wadau tutasubiri maamuzi yatakapotoka, then nafikiri baada hapo ndio sisi tutajua nani yuko sahihi, nani yuko sahihi na nini kilichopelekea mechi kama hii kaahirishwa. Lakini to be honest, mechi kama dabi kuahirishwa sio jambo jema sana, alileta image nzuri sana kwenye afya ya mpira wa nchi, lakini pia na barani Afrika. Kuzingatia mpira unatazamwa huo, na hii mechi ya Yanga na Simba ni moja kati ya dabi kubwa barani Afrika kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya CAF. Ni moja ya dabi kubwa kwenye dabi saba ngumu za Afrika miongoni mwa. Kwa hiyo huwezi kujua watu Cairo, South Africa, Congo, wapi walikuwa wanaangalia hii mechi itatoka na matokeo gani. Kwa nafikiri imekuwa ni bahati mbaya imetokea, wote tumeparalyze, tumepigwa na butwa kwa sababu tegemea kuona burudani, kwa sababu kuna baadhi ya watu mpira ni maisha yao. Naweza kuona baadhi ya watu wamejipaka rangi na nini na nini, can you imagine? Ni kwa sababu ya furaha. Kweli ninaweza nisiwe na kumbukumbu nzuri kwa tukio la namna hii. Hakuna mvua, timu zipo, notisi ya masaa machache, sina kumbukumbu nzuri. Lakini kwa kweli imekuwa jambo la kusikitisha sana na kufadhaisha kwenye familia ya mpira, lakini pia kwenye maisha ya mpira na taratibu za mpira kwa jumla wake. Ukizingatia kwamba hii ni dabi, na kwa bahati mbaya sana hata dabi ya kwanza ya msimu huu 2020-21 pia ilikuwa kama na sintofahamu hivi, baada ya kuwa baadhi ya wachezaji waliondoka kwenda kwenye timu zao za taifa, kwa maana ya kwamba national teams, lakini baadaye kaonekana kwamba wengine walikuwepo na idadi ya wachezaji kwa wameondoka, bado ilikuwa haiwezi kuzuia dabi isichezwe. Lakini bado bodi ya ligi na wenye dhamana walisogeza ile mchezo mbele, ukachezwa Novemba 7, basi likapita hilo. Lakini kwa leo pasipo matarajio ya mtu yote yule, wakati umati wa watu umefurika, watendaji, vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa, tunapata taarifa kwamba mechi inaahirishwa kutoka saa 11 kwenda saa 1. Mimi kama mchambuzi